Samia mama, tunakuombea sana. Samia ongoza njia, tuna imani nawe. Kilimo biashara, umeonesha nia. Miundombinu ya kilimo iko sawa tayari kwa uzalishaji. John Ernest Mlambia, mimi ni mjumbe wa Mamkozi Limited hapa Malibira. Tunaelekea kwenye kumbukumbu za hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyeanzisha skimu hizi Tanzania hapa. Lakini nadhani Mama Samia kwa sasa ndo amepokea kijiti hicho, anaendeleza sana. Kwa kweli kama Mamkozi Malibira tumepokea misaada mikubwa sana, ambapo mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kwa kweli ametuwezesha sana. Kwa mfano hii miradi ambayo ya Malibira, tuna mradi ambao umetuletea si chini ya bilioni 8, ambao mradi unajengwa mifereji hiyo ambayo yote ni kuboresha kama tuwe na kilimo bora cha skimu hapa Malibira. Kwa kweli kinatunufaisha sana. Mimi ni mkulima niliomo ndani. Kwa hiyo humo ndani kwa kweli tumenufaika na elimu ambazo wanatupa watu wa umwagiliaji. Inaonyesha kwa 100% anaweza katunufaisha sana wakulima, walau wakainuka kutoka kiwango cha chini kwenda zaidi hapo juu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutupambania na kuona walau watu wanyonge na maskini walau tunainuka kwa kilimo na kimapato hivi tunavyofanya. Kwa hiyo mimi nipongeze sana katika hilo. Maono ya baba wa taifa yalikuwa ni makubwa sana. Kwa hivi sasa ndo tunayaona matunda yake mpaka hapa tulipo, lakini tunashukuru hata hivi nafikiri Mama Samia amefuata njia zake. Hivi sasa tunavyoona sasa kuna maboresho makubwa sana ambayo yanaendelea kwenye skimu zote Tanzania hapa. Kwa kweli wakulima wanaendelea kumshukuru sana katika hilo. Niseme Mama Samia bado anafanya vizuri sana katika hayo. Kwa majina anaitwa Violet Zakaria Kivinge. Ni mkulima wa Malibira Amkosi. Kilimo cha umwagiliaji kimetunufaisha. Tunasomesha watoto, matibabu yanakuwa hayasumbui. Tuseme kilimo cha umwagiliaji kimetunufaisha wakulima wa Malibira. Tunajenga nyumba za kisasa tofauti na mara ya kwanza. Kama ni nyumba hata vyoo tunajenga vyoo vya kisasa. Mara ya kwanza tulikuwa tuna nyumba za nyasi, sasa hizi nyumba zimeboleka. Miundombinu tena tunatengenezewa. Baba wa taifa naye alituwekea miundombinu. Lakini awamu ya sita ni kwa tulikuwa tunaomba serikali endelee kutuwekea miundombinu kusakafia mifereji yote. Tunaishukuru awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuboresha haya mazingira ya hii shamba letu la umwagiliaji. Tulikuwa tunapenda waendelee kutuboreshea. Kwa jina anaitwa Jimmy Shaka Mpembera. Tunamshukuru rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutufadhili kuhusu mradi wa Liglo, kutujengea shamba, kutuendelezea miundombinu ya shamba kupitia Liglo. Ametusaidia sana mpaka sasa maji mashamba yale pale palipojengwa panaenda vizuri. Lakini yote hiyo ni kuendeleza muono wa baba wa taifa, kwa maana ya vyama vya ushirika kujua kusaidiana na kuendeleza. Safari hii Malibira kwa kweli imekuwa ina mabadiliko makubwa kupitia hili shamba la mradi wa Mamkozi. Ukilinganisha lilivyokuwa linaanza na sasa, pana mabadiliko makubwa sana. Saizi kuna nyumba mpaka saizi tunaanza kujenga na ghorofa. Mpaka saizi kuna mashine viwanda vidogo vidogo vya kumenya nafaka kama mpunga ili kutokea mchele, viko karibu 30 vimejengwa kupitia shamba hilo la phase 1 na hiyo phase 2 ambalo lipo huko. Pongezi ninazozitoa kwa rais wetu ni pongezi ambazo kwa kweli tunaomba atusaidie hiyo mifereji, lakini na pongezi ninazozitoa kwa maana ana maono ya baba wa taifa kwa kutusaidia juu ya kilimo cha umwagiliaji. Ametoa fedha nyingi sana. Tunamshukuru sana rais wetu, tunamshukuru, tunamuomba Mungu azidi kumuongezea maisha mema ili aendelee kutusaidia. Mimi ninaitwa Thomas Martin Pumba, ni mkulima wa Mamkozi Malibira. Haya yote yanayofanyika tunamshukuru baba wa taifa Rais Julius Kambarage Nyerere kwa kutuletea mradi huu wa kulima mpunga. Kwa kweli aliona kwamba hao wananchi wa Malibira watapata shida, akatuletea mradi ambao mradi huu uligharimu bilioni 22. Na tumekuwa tukiuendeleza hatimaye mpaka hadi mama huyu rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amepokea na anauendeleza huu mradi vizuri sana. Sasa hivi kila mkulima kwa kweli amepata maendeleo. Tulikuwa tuna nyumba za nyasi, lakini sasa hivi tuna nyumba za bati. Watoto wamesoma mpaka vyuo vikuu kupitia huu mradi, kipato ambacho tunakipata
kwa kweli tuko vizuri. Tunamuomba mama kwa kweli aendelee kudumu na aendelee kutushughulikia ili shamba letu, ili tuendelee kulima na kupata kipato. Agenda 10:30.